Bana, mwanamuziki Diamond Platnumz amekuja kuibua gumzo kubwa sana baada ya kuonesha kwamba amerudisha zile mada fulani hivi za lebo, amerudisha zile mada fulani hivi za ukandamizaji katika baadhi ya lebo za muziki za Tanzania na vitu vingine kama hizo hapo. Na hii hapa ni baada ya kumposti ama kumweka status Insta story yake pale ambapo alikuja kumweka Meek Mill, moja katika rappers wakubwa sana kutoka pale nchini Marekani, ambaye alikuja kufunguka michongo kibao kupitia Insta story yake hiyo, akionyesha kwamba moja katika record label ambazo alikuwepo chini yao akiwa anafanya muziki alikuwa kinyonywa sana, alikuwa akipokea 13% tu katika mapato ambayo yanapatikana katika kazi zake. Lakini hii hapa ilikuwa ni kwa muda wa miaka 13. Moja katika michongo ambayo ilikuja kuwashangaza watu wengi sana kuona kwamba kumbe kuna watu wakubwa kabisa, kumbe kuna wasanii ambao wanafanya vizuri kabisa katika industry ya muziki na bado wananyanyaswa, wanakumbana na hizi changamoto za kuwa kwenye lebo na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa Diamond Platnumz amekuja kumweka katika upande wa Insta story yake pale, akielezea kwamba hivi ni moja katika vitu ambavyo vinatokea. Watu wengi wanamwaccuse Diamond Platnumz kwamba ni moja katika watu ambao wanaongoza taasisi ambayo inanyanyasa fulani hivi na inakandamiza vipaji na ina mkataba fulani hivi wa unyanyasaji. Diamond Platnumz alikuja kuweka Insta story yake pale akisema kwamba kuna somo kubwa hapa kwa wachambuzi wetu Tanzania kujua uhalisia wa biashara za lebo zikoje, ili kujua mtu anapokuwa yupo kwa mkataba wa kinyonyaji ama mkataba wa fair deal. Itasaidia wakichambua wachambue kwa kuisaidia na kujenga industry. Moja katika vitu ambavyo vilikuja kuwagusa sana wale watu ambao wanajiita wachambuzi wa hizi michongo, kuonesha kwamba katika zile michongo fulani hivi za mwanamuziki kuwa ananyanyasika chini ya lebo fulani, anadhulumiwa chini ya lebo fulani, mikataba inakuwa haijakaa fresh sana. Sasa amekuja kuwagusia watu hao kusema kwamba wakiwa na discuss michongo kama hapa, basi wa discuss katika upande ambao upo positive, upo ni upande wa kujenga vizuri industry, ili wasiweze kuwakalilisha kwamba watu wananyanyaswa, ili wasije wakasababisha industry ikawa na effect fulani hivi ama ikawa na athari fulani hivi kwa kuendeleza muziki wetu wa Tanzania. Tunajua kwamba kuna michongo kadhaa ambayo imeweza kupita pale ambapo Diamond Platnumz alihusishwa katika michongo fulani hivi ya kukandamiza baadhi ya wasanii wake, ambapo alikuwepo Harmonize wakati anatoka katika record label ya WCB kipindi kile, ambapo kulikuwa na mzozo mkubwa sana, ambapo aliambiwa alipe shilingi za Kitanzania milioni 500, moja katika mkwanja ambao ni mrefu sana. Lakini pia ilionekana kwamba Diamond Platnumz anataka kumkomoa Harmonize, anataka kumfanyia kitu ambacho akilipa basi apotee kabisa kwenye game na asiendelee na muziki katika maisha yake. Moja katika vitu ambavyo vilifanya Diamond Platnumz aliweke vibaya sana, watu walikuja kumwaccuse Diamond Platnumz kwamba mbona unataka kuua vipaji wakati mwanzo ulionekana kutaka kusupport maskini wenzio na michongo mingine kama hiyo hapo. Sasa mchongo wa Harmonize ni kwamba uliweza kufika mpaka serikalini, yani kuna viongozi wa serikali ambao walikuja kuhusika kwenye ule mchongo ili tu kuweka sawa ile climate kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Inasemekana kwamba ule mchongo wa kulipa milioni 500 sio kwamba labda ni mkataba, ile pesa ya kuvunja mkataba, lakini pia ilichangiwa na lile beef ambalo lilikuwepo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, kwamba kile kipindi cha mwisho Diamond Platnumz alikuwa haelewani sana na msanii Harmonize. Lakini hata kipindi ambacho Rayvanny alikuwa anatoka katika record label ya WCB, kulikuwa na zile sintofahamu fulani hivi ambazo zinatokea ya kwamba Rayvanny alikuwa kuna namna fulani hivi kama ananyanyasika, kuna namna fulani hivi kama alikuwa anagombana na Diamond Platnumz, na hata baadaye alikuja kufunguke kwamba kama isingekuwa ule ubinadamu, kama isingekuwa ule ustaarabu, basi angejikuta anagombana kabisa na Diamond Platnumz, kwa sababu aliambiwa aje atoe mkwanja moja mrefu sana kwa kuvunja mkataba wa record label ya WCB na kutoka nje ya label na kuanzisha label yake ya Next Level Music, moja katika michongo ambayo nimekuwa ni mizito sana. Sasa kwa upande wa Diamond Platnumz amekuja kulivaa hili swala na kuonesha kwamba Meek Mill amekuwa akilipwa ama akichukua 13% tu katika record label ambayo alikuwa anafanyia kazi, lakini hii ilikuwa ni kwa muda mrefu zaidi, kwa jumla ya miaka 13, moja katika michongo ambayo imekuja kustua watu wengi sana. Lakini alikuja kusema kwamba kwa upande wake yeye analipa 40% kwa msanii, yani msanii akifanya kazi anachukua 40% ya mapato, then 60% inakwenda kwa management. Imekuwa ni nzito sana kumuinua msanii ambaye ni underground, imekuwa ni mzito sana kumlea superstar, imekuwa ni nzito sana kumfanya msanii aweze kufanikiwa kimuziki. Sasa hilo jukumu lote ni jukumu ambalo lipo chini ya management, moja katika vitu ambavyo ni vizito sana, moja katika vitu ambavyo ni vigumu sana. So Diamond Platnumz aliamua kutengeneza mfumo wa kwamba msanii atakuwa anachukua 40% tu na management itakuwa inachukua 60% kwa ile kazi ambayo inafanya.
kwa kumfanya msanii kuwa superstar, kwa kumfanya msanii kuweza kufanikiwa kupitia kazi yake ya muziki, kwamba sio kitu chepesi, sio kitu cha mchezo. Lakini pia tunakumbuka ile time ambayo Salaam Mendez, mmoja katika mameneja maarufu kabisa wa Diamond Platnumz, ambapo alikuja kusema kwamba kuna msanii ambapo alikuwepo hapa nchini Tanzania na kwa sasa ameacha mziki, alikuwepo chini ya record label ambayo alikuwa anapokea 19% tu. Moja katika vitu ambavyo vilikuwa ni vigumu sana kwake yeye kumfanya aendelee kusurvive katika game, so ilikuja kumsababisha yeye kuacha mziki. Moja katika vitu ambavyo vilikuja kuwafanya Watanzania au Wabongo waweze kutafakari sana, na watu wengi walikuja kusema kwamba inawezekana kwa asilimia kubwa huyo msanii alikuwa ni Vanessa Mdee. Mimi sijui, lakini wewe unaweza kanipanga hapo kwenye uwanja wa comment, labda Salaam Mendez alikuwa amemgusia msanii gani kutoka hapa nchini Tanzania ambaye kwa sasa ameweza kuacha mziki. Sasa mimi nataka kunipanga hapo kwenye uwanja wa comment, ni kitu gani ambacho ameweza kukiona kwa Diamond Platnumz. Unahisi lengo la yeye kulifafanua vizuri swala hili, unahisi ni nini? Lakini kwa unavyoangalia the way ambavyo management ya Meek Mills, ile record label ya Meek Mills ambavyo iliweza ikiishi na msanii wake, unahisi kwa upande wa Tanzania itakuwa ni vipi? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Jitu One Time, Jitu One TZ, na hii hapa ni Jitu Media.